Tunaendelea na kozi yetu, tuko kwenye network na leo tunasoma nini? Namna gani tunaweza tukaongeza printer kwenye network. Yaani tuna watu fulani tunataka tuweke printer moja tu. Tumesema katika faida network inapunguza matumizi ya printer, inakuwa haina haja kununua printer kibao kwa kila mtu. Unaweza kununua printer moja, watu wote wakashirikiana. Upo Kuna baadhi ya vitengo havihitaji kuwa kila mtu na printer. Lakini kuna baadhi ya sehemu of course kila mtu itabidi apewe printer yake, sababu kila mtu ana siri yake. Upo Ndio kitwende. Kwa mimi nina shirika nataka niwekee printer watu wangu. Labda ni watu watatu. Mimi hapa nitaweka kompyuta mbili tu kama mfano. Kwa nitachukua kompyuta ya kwanza nitaweka hapa na kompyuta ya pili nitaweka hapa. Njoo hapa pia utakuta kuna kitu kinaitwa printer. Chukua printer, nitaweka printer hapa na nitachukua switch. Nitachukua switch nitaweka hapa. Nitakuza ili tuone vizuri. Mimi hapa nina kompyuta mbili wafanya kazi wangu. Nataka wote kila mmoja atumie hii printer hii. Kwa hapa unaweza kuongeza 3, 4, 5, upo hata kompyuta 6. Wote nataka watumie printer moja. Tutaseti IP. Angalia kuna watu wengine hapa wanaona kama ninafanya vichekesho vile, yani kama vikatuni tunakti picha movie katuni. No. Hiki tunachokifanya hapa ndo katika ulimwengu wa kawaida ipo hivi. Yani si hapa sasa hivi nasoma network. Usije baadaye ukaniambia sasa mimi nikimaliza hapo najiunganisha vipi? Ndio nakufundisha. Unapoiunganisha kompyuta kwenye network moja, maana yake hiyo kompyuta ina connect kwenye hiyo network. Upo Na tutasoma vikokolo vyote, sijui kuna lokalani, sijui kitu gani, tumalize vikokolo vyote. Upo Kwa mimi hapa nitaunganisha kompyuta hii kwenye network moja, baadaye nitaiunganisha na printer kwenye hii network. Kwa maana network yangu mimi natokea hapa kwenye switch hapa, maana yake zote nitazipitia hapa. Tumesoma hii ni mfumo wa star. Ndio tuangalie. Wewe mwenyewe unajua mimi nitaseti afu tutamaliza. Kwa nitaambia desktop IP config, utaandika IP yake hapa 192. Utaandika kwa mujibu wa sehemu ulipo 168.0. Kwa mfano mimi nitaanza na 3. Of course subnet mask inakuja automatically. Copy. Kwa hapa nimaliza ya mwanzo. Hii IP yake ni mwisho 3. Nimeicopy ili niweke hapa nisije kasaa. Kwa nitaweka hapa juu. Okay, nitaichukua na hii hapa nitaweka hii itakuwa 4. Tuandike kabisa. Nitakuja hapa nitaambia niwekee hii kwenye desktop itakuwa 4. IP config hapo. Okay, mimi nimeseti IP. Njoo tuseti IP kwenye printer. Taifungua. Kwenye printer ambayo config kawaida, katika gateway weka IP yake. Mimi nitaiambia hii ichukue 5. Kikawaida kwenye printer ya kawaida utakuta sema kuandika IP. Ila wao hapa wameandika gateway sababu kama tunapiga picha. Gateway nini? Maana yake hii printer itatuma data zake kupitia hii sehemu. Kwa maana yake ndio njia yake ya kupitia. Kwa nimwambia atachukua namba 5. Okay. Njoo tu connect. Twende kwenye nyaya, nitachukua nyaya, itakuwa ni wire. Kama ni printer ya wireless utaunganisha kwenye wireless kawaida, na kama ni printer ya nyaya utaunganisha kwenye nyaya. Kikawaida printer hata kama itakuwa ni wireless inaweza connect wire. Ila printer ya wire mara nyingi ni kazi kuconnect yenyewe, isipokuwa kama itakuwa imepewa option hiyo. Nitachukua wire, nitaunganisha kompyuta hii, nitaileta hapa Ethernet, nitaambia niunganishe na switch. Nitaweka hapa, nitachukua na wire huu mwingine. Nitaiunganisha hapa. Kisha nitachukua wire wa mwisho, nitaunganisha, nitapeleka wapi? Nitapeleka kwenye printer. Okay. Nimeconnect, angalia ukiona rangi ya orange inamaanisha connection bado. Kwa hata huko kwenye network ya kawaida really utakuta iko hivyo. Ikikaa kijani maana tayari connection imeingia. Upo Kwa hapa bado inafanya configuration. Isubirie itakuta kijani na baada kuja kijani. Computer tayari isha connect. Kwa computer sasa hivi hizi zinaonekana hizi. Naweza kutuma kitu kutoka huku kuja huku na naweza kushare. Tutakuja tuone namna gani unaandaa folder la kushare. Sababu wengine pia wanapata tabu kwenye kushare data, yani kompyuta hizi zipo kwenye connection moja. Mimi nataka nitengeneze mfumo, mtu akitaka kitu kwenye kompyuta fulani anachukua tu kwenye folder na watengelea. Hamna haja sijui wewe fulani ilete kitu fulani, wewe fulani wewe hamna mbwa. Ndio faida ya network. Hamna tena haja ile njoo hiyo tena kizamani. Hapa sha connect. Najua mtu fulani ataniuliza swali. Sasa mimi hapo na print vipi hapo mwalimu? Iko hivi. Fungua program yako ya kuprint. Mimi nitaingia kwenye Word kwa sababu ukisha connect hapa imaanishi kwa ndio tayari ushaiona. Njoo lazima uiset. Unaiset vipi? Njoo kwenye hiyo program yako ya Word. Njoo hapa katika sehemu ya print. Mimi nitaandika kwa mfano rent
Soma Word kama huja connect, kuja bobea hapo chini kuna link bonyeza, mwambie nataka nisome ICDL, utasoma somo yote ya ofisini. Uwezekano ukasoma network, computer bado kuna baadhi ya vitu vi control. Wakati yani masomo mepesi ya kuanzia. Njoo hapa katika add printer, mwambie add printer. Kwa hapo utafuata sheria zao, utaangalia option mpaka mwisho. Kama hapa pamekatalia kama hivi, ingia kwenye kitu kinaitwa scanner, save up, search kitu kinaitwa scanner and printer and scanner, utakuta hapo kuna printer and scanner, bonyeza. Atakuleta huku mwambie add device. Ataitafuta printer yako, kama ipo kwenye connection utaikuta hapa ipo. Kama uioni mwambie add manually. Kwenye manual mwambie select shared printer. Sababu hiyo inaitwa shared printer, hiyo printer ambayo umeweka hapo kwenye connection. Ukishafika hapa andika anwani ya printer yako, ndio nini? IP yake au jina lake. Na sasa tumia IP itakuwa rahisi zaidi. Kwa hapo una njia mbili, una njia ya kuandika kwa mfumo wa HTTP na kuna njia ya kuandika kupitia mfumo hapa. Njia nyepesi ni ya juu, andika mistari miwili kisha andika IP. Umeikuta IP yako itakuja hapa. Take care, unaposhare kitu kuna jina wanakuwa wanakupa, lakini kwa njia pia unaweza kufika. Kwa unaweza kupitia hiyo path ambayo wamekupa ya njia ya jina, na unaweza kupita kupitia nini? Njia hii ya IP pia unafika. Lakini pia unaweza kumwambia hapa niwekee kwa mujibu wa nini? Wa IP husika. Yaani tafutie niongezee hii printer kwa kupitia IP. Kwa sababu shared maana yake printer lazima iwe shared, maana yake imepewa permission ya mtu wote kuitumia kwenye network. Kwa nataka nifike kupitia IP, utakuja hapa utaandika IP yake. Umeelewa? Kwa maana nitaandika hapo si moja sita ngapi moja ngapi mpaka utaifika. Masomo tutakuja tusome zaidi huko mbele kivitendo zaidi, yani kama nataka tusome kivitendo zaidi, tutakapokuwa na kazi ya kuconnect printer tutajaribu kuchukua video ili tuje tuoneshe tumeprint vipi, tumeconnect vipi. Usome hapa sina printer ya kuconnect kwenye network. Fanya mazoezi. Mazoezi of course yanakuondoshia matatizo yote. Ukifanya mazoezi hilo jambo jepesi, ila kama hujafanya mazoezi utahisi kama ni gumu. Kwa hiyo ukishaishusha hapa utaikuta ipo kwenye Word imeshuka huko. Kwa hiyo utaichagua tu kwenye Word kama unavyochagua printer za kawaida. Upo Asanteni.